Na mshauri mzuri kwa wazazi kuimarisha elimu kwa watoto wao, lakini pia vile wape nafasi waoneshe uwezo ambao Mungu amewajalia nao. Na waandishi wa habari katika kaunti Trans Nzoia waliungana kuongoza kampeni ya kuwasaidia watu wanaoishi na funza katika eneo hilo. Wito wa Wanahabari Hawa, Ukiwa kwa Jamii, kujitokeza zaidi kusaidia wanaoishi na maradhi kwenye jamii. Collins Shitiabayi alikuwa katika kijiji cha Khalwenge, eneo bunge la Endebess, na kuandaa taarifa ifuatayo. Kijiji cha Khalwenge, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Hapa unakaribishwa na mandhari ambayo bila shaka huhitaji kuambiwa ni wakaazi wanaokabiliwa na changamoto si haba. Chama cha Wanahabari Kitale Press Welfare kikifika hapa, si tu kuangazia changamoto hizo, bali pia kuwasaidia kukabiliana na kero la funza na kuwapa wasiojiweza msaada wa chakula. Ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya mara kwa mara, na kwa kawaida waandishi wa habari kazi yao ni kuweza kuangazia pengine shida ambazo wananchi wanapitia, lakini kwetu sisi leo tumeona tuwe tofauti kidogo, tuje tuweze kuleta solution ama ile suluhu kwa wakazi wa Khalwenge. Wakazi wakisema wanakabiliwa na masaibu si haba, ikiwemo umaskini ambao umesababishwa kukosa bidhaa za kimsingi. Shida hapa naona hii vitu ndio ilikuwa imevamia hii watoto. Sasa baada ya muda nikajaribu kutoa, nikaona imeshindikana. Sasa unajua hivi masehemu yetu ni shamba ndogo ndogo, na vile tumekaa hivi mazingira unaona tumejifinya. Hapo hata hawana chakula ya kukuza, sehemu za kukuza, na pia manyumba yako mengi na choo siko chachi. Ndiposa hii funza inawasumbua kila mwaka na kula kujaa. Na pia tuna utabia mulo kwa sababu hata wazazi wengi huwa wanatembea nje na maji na kutafuta chakula, aswa wa mama wakiwacha watoto wakiangaika tu na njaa. Aidha, wenyeji wameelezea haja ya idara ya afya kuzuru maeneo haya mara kwa mara kutibu magonjwa mengine sugu, kwani asilimia kubwa ukosa hata nauli kufika katika vituo vya afya. Hapa licha ya watu kuishi, tuko na watoto ambayo wanatembea paka wanalema. Kuna wengine wanakosa kuenda shule kwa sababu ya funza. Wakati wanatembea wako na vinonda ya funza, hawawezi kufika shule. Alafu wale wanafika shule hawa concentrate kwa elimu kwa sababu funza inaonekana inaadhiri mtoto kiakili. Na sisi kama healthcare providers tunaona kwamba tunahitaji community health workers from this place ili waweze kututumia akina mama wajawazito watoto hawa ili tuweze kuwasaidia. Wanahabari Hawa walizuru zaidi ya familia 100 kutibu funza na kutoa msaada wa chakula na viatu. Tungeomba serikali na tungeomba pia viongozi katika kaunti yetu ya Trans Nzoia kuweza kutenga hata kama ni kitu kidogo tu kuweza kushughulikia masuala ya wakazi wa Khalwenge, kwa sababu hili ni janga ambalo limekuwa likiwakumba. Na sisi kama Kitale Press Welfare, hii ni kitu ambayo tumejitolea na tutakuwa tunaifanya mara kwa mara. Wamedokeza kwamba maeneo kama haya yanapaswa kuongezewa idadi ya maafisa wa CHPs ili kupiga jeki juhudi za mashirika mengine kukabili changamoto za eneo hili. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.